ka tutaye hapo. I command now, you are under arrest. Fungua haraka. Fungua haraka. Fungua nyumba yote. Fungua mzee. Fungua watoto waseme. Laana. Come out. Tumia. Tumia haraka. Fungua. Tumia haraka. Tumia kilina. Tumia haraka. Kila pepo. I command now. Wachumie. Achumie wa yatu. Achumie nyumba. Achumia. Mambo imekuwa magumu. Ndio mama yangu aliaga sasa kijini. Mama yako aliaga mwezi wa tano. Sasa kila mwezi wa tano mambo inakuwa magumu. Januari na mwezi wa tano. Sema Bwana Yesu. Imekwisha. Sita angaika tena. Na sita fujika. Kutoka leo. Imebarikiwa.